Karibu katika channel yetu Lunyamila TV. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hapa michezo ni yetu sote. Leo tutazungumzia sakata la aliyekuwa mchezaji wa Danga Africans Fiston Mayele baada ya kuwashutumu mashabiki wa klabu yake ya zamani ya Danga Africans pamoja na baadhi ya viongozi. Fiston Mayele aliandika ujumbe kunako Instagram yake ambao ulikuwa ukisema kwamba amevumilia kwa muda mrefu, ameshindwa, ameamua aje hadharani azungumze yale ambayo anahisi hayako sawa. Kwa hiyo akawa amesema kwamba atakuja public, hiyo ilikuwa ni siku ya jana, kwamba angekuja public na hamuogopi mtu, angezungumza kila kitu ambacho na msibu. Lakini pia alienda mbali akasema kwamba ametumiwa mpaka Majini. Kwa hiyo ni sakata ambalo kiukweli limeibua hisia za watu wengi, hususan ni mashabiki wa Yanga Africans. Lakini pia nimeona hata Haji Sunday Manara akaenda akamuomba Fiston Mayele kwamba asije akafanya hicho chochote akifanya kuja public na kuzungumzia mambo hayo, huko akimkumbusha vitu vingi ambavyo alifanyiwa na klabu ya Yanga Africans, alifanyiwa na mashabiki. Akasema kabisa kwamba aliimbwa sana hapa Tanzania, alipewa majina ya kila aina, King Fiston Mayele Predator. Kwa hiyo Manara alimtaka Fiston Mayele asifanye hicho ambacho alikuwa anataka kukifanya. Na nafikiri jitihada za Haji Manara zilileta matunda, kwa sababu mpaka hiyo jana nafikia huo muda ambao Fiston Mayele aliahidi kuja public na kuongea vitu ambavyo anahisi anafaa kuviongea, hakufanya hivyo. Na baada ya hapo mambo yakawa ni mengi, ya mediali yakaongea vitu vingi, mashabiki wanaongea, kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa gumzo, na kiukweli ukiangalia kwa namna ambavyo Fiston Mayele amezungumza, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye alizungumza kwanza akiwa na hasira, kulingana na ambacho yeye amekuwa akiambiwa na mashabiki, kwa sababu Fiston Mayele ni mtu wa mitandao sana, kwa maana Instagram ni mtumiaji mzuri sana, na mara nyingi anakuepo Instagram. Mara kadhaa amekuwa akienda Insta live, mara kadhaa amekuwa akituma vijembe mbalimbali hata kipindi kwa Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa mitandao, na ukishakuwa ni mtu wa mitandao ni lazima ukabiliane na changamoto mbalimbali, kwa sababu ukiangalia Fiston Mayele ambacho kimekuja kuleta shida ni baada ya kuwa anasoma comment za mashabiki. Lakini kumbukwe kipindi yuko hapa Tanzania alichezea klabu ya Yanga Africans. Unapochezea klabu kubwa ya hapa Tanzania, hususan ni klabu za Simba na Yanga, basi utegemee mambo kama hayo kutokea, kwa sababu mashabiki wataendelea kukufuatilia nyendo zako pindi unapoondoka, na hasa kama ulikuwa ni mchezaji mzuri, umefanya vizuri kwa hapa Tanzania, basi mashabiki lazima waendelee kukufuatilia kwamba na huko ulikoenda unaendelea kufanya nini. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Kwa hiyo nafikiri hata kwa Fiston Mayele ni jambo ambalo lilikuwa likiendelea, kwamba mashabiki na hasa wapinzani lazima wakufuatilie. Hapa namaanisha mashabiki wa ambao ni wapinzani wa Yanga Africans, lazima watakufuatilia. Na kama huku ulikuwa ukifanya vizuri, afu kule ambako umeenda ukawa unasuasua, labda ukaanza vibaya kuingia kwenye timu na nini, basi mashabiki watakupiga vijembe tu kwamba hamna kitu, unaona sasa huko alipo amedorola na vitu kama hivyo. Sasa ukiwa ni mtu wa hasira, ukiwa ni mtu wa kusoma sana comment, inaweza ikakufanya ukajisikia vibaya, umeona bana. Kwa hiyo nafikiri hata Fiston yeye ndio jambo ambalo limemkuta, na sitaki kuamini kwamba mashabiki wa Yanga wanaweza kumtukana Fiston Mayele. Kwa nini nasema hivyo? Nadiriki kusema hivyo kwa sababu kwa namna ambavyo Fiston Mayele aliondoka, aliondoka kwa heshima, aliondoka bila magomvi, aliondoka vizuri. Lakini ukiachana na hayo, Fiston Mayele kwenye
kwenye misimu yake miwili ambayo ametumikia klabu ya Yanga Africans, ameipa kombe klabu ya Yanga Africans makombe kibao eh, lakini pia amekuwa top scorer msimu wa mwisho eh, amekuwa mchezaji ambaye ameipa mafanikio makubwa klabu ya Yanga Africans. Klabu ya Yanga Africans imefika kwa mara ya kwanza eh, kwenye michuano ya CAF finali. Aliyeenda kuisaidia moja kwa moja mchango wake mkubwa ni Fiston Mayele. Eh, yeye ndo ameisaidia klabu ya Yanga Africans tena kwa asilimia naweza nikasema 70 mpaka 80. Ni Fiston Mayele. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo Fiston Mayele amefanyia klabu ya Yanga Africans, sitaki kuamini kwamba mashabiki wanaweza wakamchukia Fiston Mayele. Eh, nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao ni pendwa eh, na ni wachezaji ambao wanapendwa sana na mashabiki wa Yanga Africans. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Fiston Mayele alikutana na maneno ya wapinzani ambayo wanakuwa namtumia kwenye comment ambayo yanakuwa sio positive, yanakuwa ni negative, yanakuwa ni mabaya eh, yanakuwa yanapingana na yeye kwa sababu alivyokuwa hapa Tanzania kama nilivyosema mwanzo amefanya vizuri, basi na huko anakoenda kama atakuwa hakuanza vizuri. Na kiukweli Fiston Mayele kaenda Pyramids hajawa na kiwango bora sana kama alichokionyesha Tanzania, basi mashabiki lazima eh, na hasa wapinzani narudia tena, lazima tu watakuwa ki eh, wakichomboza maneno maneno, ah ulikuwa unajiona hivi na hivi, hamna kitu, umeisha na vitu kama hivyo. Sasa na wewe kama unavisoma alafu ukashindwa kuvipuuza ukaona kwamba ah ni vitu vya kawaida, kwa sababu wanasema kwenye mpira eh, mchezo wa mpira bana ni mchezo ambao ni wahisia na kila mtu ana aina ya wachezaji ambao anawapenda. Mfano mzuri ni kwa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Ni wachezaji wawili ambao kila mtu anajua ni wachezaji wakubwa na wenye uwezo mkubwa, wachezaji wa dunia. Lakini ni wachezaji ambao kuna baadhi ya watu hawampendi Cristiano Ronaldo na kuna baadhi ya watu hawampendi Lionel Messi. Tena wale ambao hawampendi Cristiano Ronaldo utakuta kabisa wanaongea maneno hadharani, wanasema kabisa kwamba ah Cristiano Ronaldo ni mchezaji wa kawaida, hamna kitu, hivi na hivi, hana lolote. Lakini tuje tuongee sasa kimichezo, tuache ushabiki, tuongee uhalisia. Ni kweli Cristiano Ronaldo hamna kitu? Utakuja kuona sio kweli. Ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, ni mchezaji hatari na ni mchezaji ambaye hata hao mashabiki wanaosema hamna kitu, endapo angeenda kwenye timu yao wangeshangilia kumpata Cristiano Ronaldo. Hivyo hivyo kwa Lionel Messi, mashabiki ambao hawampendi Lionel Messi watasema hamna kitu, andunje mfupi, yani wataleta sababu kibao ili mradi tu wampambe mchezaji ambaye wao wanahisi kwao ni bora. Lakini tukirudi tena kwenye uhalisia, je, ni kweli Lionel Messi hakuna kitu? Unakuja kugundua sio kweli, ni mchezaji hatari, hatari, hatari kuwahi kutokea. Kwa hiyo nafikiri huo ndo mpira wa miguu. Mpira wa miguu bwana una vioja vyake. Huwezi ukapendwa na kila mtu, huwezi ukafurahikiwa na kila mtu na huwezi ukasifiwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la Fiston Mayele ilikuwa ni swala yeye mwenyewe kupambana na hiyo hali na kujua tayari ameshakuwa star, lazima apigwe mawe. Wanasema mti wenye matunda lazima utapigwa mawe. Hata ukija kwenye ukiachana mpira ukija kwenye sanaa tunamwona hata bwana Nasibu Abdul Diamond Platinum, tunamwona Alikiba, tunamwona Harmonize. Ni wasanii wakubwa ambao tunajua kabisa wana uwezo mkubwa wa kuimba. Lakini huyo Diamond Platinum ambaye ndo sisi tunamwona ni icon kwa Tanzania ambaye sisi tunajua kabisa kwamba ameusogeza mziki wetu mbali, lakini kuna watu hawamkubali, kuna watu hawaelewi kabisa. Nikiwaambia kuhusu Diamond watakupiga hadi mawe na kuna watu ukiwaambia kuhusu Alikiba watakupiga mawe, na kuna watu ukiwaambia kuhusu Harmonize watakupiga mawe. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho yeye anakipenda na mtu hazuiliwi kushabikia kile anachokipenda. Na ndio maana Diamond apendwi na kila mtu, licha ya yote aliyoyafanya apendwi na kila mtu. Kuna watu wanamchukia kabisa, hataki hata kumuona wala kumsikia, hata kwenye show zake hawaendi hata kama wanaela. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya ubinadamu, huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri hata hili swala la Fiston Mayele ilikuwa ni swala la kukaa chini kabla hajafanya kile alichokifanya, basi angefikiria hicho kitu kwamba mimi ni mwanadamu, siwezi kupendwa na kila mtu na vitu kama hivyo, basi singekuwa issue sana. Nafikiri amani ingekuepo. Kwa upande wangu mimi ninge
ambiwa ni mshauri Fiston Kalala Mayele, basi ninge mshauri ili jambo ni ya heli kukaa kimya kuliko kulileta public kwa namna hiyo, kwa sababu unapoleta jambo kama hilo public huwa halijengi bali linabomoa na kuharibu kabisa. Naitwa Edwin Lunyamila, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda, mzee akikuangalia na kuchapa hataki ucheze mpira, lakini wapi unarudia tena. Kwenye kukua kwangu nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mlivyofahamu, jasiri aache asiri. Bado najiamini na soka langu.